Papi Kamnyweso. Papi Kamnyweso. Papi Kamnyweso. Ingoma nimefanya maboy na madiva. Upendo spend always avoid ama niga. Kimpatia mboka siku enjoy na maliza. Mazeni omono jona mjoy wa Hadija. Yes, wanangu wa power, this Dandy Africana, and of course bwana inakuletea entertainment kibao hapa ndani ya Dandy Africana channel. Ni kwamba tu bwana kumekuwa na mzuko kibao ambao una trendi sasa online, ni kuhusu msanii mkubwa sana tena rapper mkubwa Afrika anayefahamika kama Khaligraph Jones. So umeweza kutazama kwenye video hii utaona kwamba Khaligraph yuko na Mejja, msanii mkubwa kutoka nchini Kenya ambaye anafanya nyimbo za genge. So ni kutambulia video hii ni kwamba Khaligraph Jones wameshirikiana na Mejja kukuletea wimbo ambao unaitwa Kamnyweso, na ni wimbo ambao unavutia fans, eh. Tukianza kwanza na mavazi waliovalia ni kwamba wamepiga look ya black and white kama unavyotazama nikikwambia hivi hivi, alafu tunaona kwamba kila moja ameweka chain ya pale kwa shingo. So kama kawaida ya Mejja anakuanga na tambla yake ameshika mkononi. Bwana tuachane na hayo kidogo, tusongeze hadi kwenye background ya. So ni kwamba kwenye video hii unaitazama hapa ya Khaligraph Jones na Mejja, au ni wasanii wote kutoka nchini Kenya, na ukumbuke kwamba hao ni international. So ni kwamba Mejja akishirikiana na Khaligraph wamechukua mabinti ambao ni wa kipekee, wamevalia vizuri, crop top ziko pale, alafu longi ama wanavalia suruali ya white pale. So inakuwa fresh sana, pia wamepiga black and white, angalia viatu pale na kwa kwamba ni black and white. So ni kwamba tu kwenye video hii wametafuta sehemu maalum ambayo ni ya kipekee. Ukiona kwenye video utaona kwamba kuna direction fulani. Ah, ndo unatazama sasa video inakuwa fresh sana bwana, ni kwamba video hii imeachiliwa tu sehemu ndogo. Nimepokelewa vizuri sana na mafans wakisubiria kuona video yenyewe itakuwaaje, ni itapokelewa vipi. Bwana sisi hapa tu nikuletea mambo yanayotrend, inakuwa fresh. Una subscribe mwisho wa video kisha unaweka alama ya kengele ili uweze kupata updates kibao. Na kuachia video yenyewe uweze kuitazama ili uweze kuweka comment yako na tuambie inakuwaaje kuhusu wimbo huu wa Kamnyweso Khaligraph Jones akishirikiana na Mejja. Bwana ni hapo tu, uwe na wakati mwema, bye bye. Na kila nkichunisha debe wana turn face. Tadhani wa mwona manjege ama sansei. Niko zabi juu ya bebe na machampes. Haters na pair headache vile na run place. Nasema munga.